10 milioni ya chakula hayakupatikana kwa sababu ya mvua ambayo haikutosha. Na ni lazima tufikirie mbinu kama serikali ni vipi tutashughulikia tatizo hili tukiwa na changamoto za climate change, kukosekana kwa mvua, kuchelewa kwa mvua na mambo kama haya, na vile vile kukosekana kwa mbolea ambazo tunatumia, na ni vile tutashirikiana kuondoa kwa mfano yale matatizo tuko nayo ya mipaka, vizuizi katika mipaka yetu ambayo yanazuia chakula kutoka Rwanda kwenda Kenya, kutoka Tanzania kwenda Uganda, na changamoto kama hizo. Na ndio sababu tuwe na maelewano kama yale tumeelewana hapa Rwanda ya uhusiano kati ya mataifa zetu, ndio tuweze kusaidiana pale panapotokea changamoto kama ile ya matatizo ya njaa.